Nyumbani hiki ni kizima cha kuku. Tutaendelea kujibana hapa mpaka lini? Cheka. Mama. Niache nicheke. Kisa transport yangu imenitosha. Kwanza siku za mtaa nimeishi katika mtaa. Chumba hiki kinaonekana kidogo lakini kodi yake ni sawa na kodi ya nyumba ya vyumba viwili katika mtaa mwingine. Ndarudi hivi kijijini na yeye elimu yangu. Watu watashangaa. Safiri kafiri umeenda ngao. Afadhali hapa kwenye umaskini kuliko huko kijijini kwenye umaskini wenyewe. Na usao kwamba umaskini mtu kwao ugenini si kitu chema. Si afadhali hayo kuliko haya yanayotia ufia. Mama, mimi nitafuatana nao pacha pacha kama mzazi na mbwa mpaka tujiangushe windo. Wakati mwingine mwindaji huenda akawamwinda. Hatakani kuonana kutafuta maisha kana kwamba hayapiti. Pia hata huko kijijini wanaishi watu. Na wapitiki kijiji kiasi hiki. Maisha ni mshumaa usomkesha. Ukiachia sana upepo, uenda ukazimika kabla hujafika hadi mchana. Mama, ungekuwa mnafuata au ungetupenda. Hiyo tabia yote mliyokutia kusomesha ina faida gani kama tutarudi huko kijijini na kuishi kama yeyote? Maisha ni kujaribu. Kwa kina sisi mahulu kutapu, sawa na mtu anayetapatapa kwenye mafuriko, ni lazima kushikilia popote na chochote mpaka waweze kusalimika. Usalama gani hazina? Usalama gani pamoja na dhiki zote hizi? Tazama ulivyokonda. Unakaa kama ng'onda. Yaani mtoto wa utulivu. Daima huko mbioni kutafuta chapu na tijake ni hapa. Hata pamoja na unyonge wangu, angalau mikononi mwangu ulionyesha afya. Japo siku nyingi ulikula sima baridi na mtoto akuchemshwa kwa chumvi. Vilitosha kushika tumbo vikakupa siha na sura. Uelewi mama. Hizo zilikuwa zama zile, yani zilizopendwa. Sura ya leo ni hii. Wengi hapo wanang'ang'ana kwa hivi lakini wameshindwa. Watoto wa siku hizi nyinyi ni wajinga kweli. Mnang'ang'ana kwa vitu vyote hadi vya urembo. Mama uzuri tunavyopendeza. Yaani mimi nikitoka kwa mtaani. Yaani kule nje. Tuone ndio linavyoishi wanajenga katika mtaa wa kwanza. Haya mama. Kama huko niko kupendeza, kaniletee mume aninunulie leso kabla sijaja. Ah, nawe ti leso. Leso nitakununulia wewe. Ah! Mimi hapo sinao. Nataka leso ya mume kwa mwanangu. Huyo atakununulia. Ah, yake itoshi. Sasa tu bunzu ni mkono bilika. Ndani hata. Hataki ndo. Mimi nilipika tu darasa la